Mheshimiwa Rais, nikubalie sasa nimwalike mjumbe wa eneo wakilishi bunge la Lang'ata, Mheshimiwa Felix Odwal, ili aweze kutukaribisha kwa kifupi. Karibu sana. Rais William Samoei Ruto, kwanza kabisa karibu sana Lang'ata. Tumekukaribisha na jihisi uko nyumbani, huku ni kwako nyumbani. Kwanza kabisa, kabla sijazungumza, ningependa kukujulisha kuwa viongozi wa bunge wamefika hapa. Please, all the members of parliament present, may you just stand up so that we can recognize you. Thank you so much, all the members of parliament present here today. And also with us here are also the MCs, especially Oyugi himself, who's the MC here. Is the MC here? Sisi kama wenyeji wa Lang'ata, tumekukaribisha. Na pia tuko na mbunge wa Kibra, ambaye ndiyo jirani wetu here, Mwalimu Orero. All protocols observed. Niko na mambo tatu ningependa kusema. Rais, wananchi wa Lang'ata na Kibra wamesubiri sana hii mradi ianze. Kuna walitoka hapa karibu miaka zimepita, kuna wenye tayari walikuwa wamelipwa, wamemaliza pesa, na sasa ndio hii kazi inataka kuanza. Na tunakushukuru sana kwa wakati wako wa kufika hapa na kuhakikisha kuwa kazi inaanza hapa High Rise Ward. Jambo la pili ningependa kusema, na hii ni kwa contractor wetu ambaye amepewa kazi hapa. Hawa watu wetu ndio wafanye kazi katika hii mradi. Watu wetu, tungependa kuona vijana wetu wakiwa ndani ya mjengo, wa mama wetu wakiwa wanasomba maji hapa kwa mjengo, na wakifanya kazi ya. Unless ni kazi ambayo sisi hatuna namna ya kuifanya hapa Lang'ata, tusione lori kiingia hapa tinaleta watu kufanya kazi hapa, kwa sababu wao wenyewe wanaweza. Ya pili, tuko na watu wetu wa jua kali hapa, na tulipokuwa upande wa Mukuru, Rais ulizungumza juu ya standardization ya mambo kama ya milango, madirisha. Hizo pia tutatengeneza hapa Lang'ata, kwa sababu wajua majokali wako. Sisi tunakukaribisha hapa Lang'ata, kazi anze, na tuko na request moja, na namuona governor yuko hapa. Kwa sababu kazi inaendelea, kitu ya kwanza tungeomba, tunataka hapa kutengenezwe na fire station immediately. Kwa sababu hapa tumekuwa na kiza za moto tangu tuingie karibu moto nne. Tungependa, kwa sababu fire station yenye iko karibu hapa ni ile iko Wilson. Sasa hapa kwetu ndugu grounds hapo, governor, tunakuomba fire station iletwe hapo, vijana wetu wafundishwe mambo ya moto. Kama si hivyo, karibu sana ndani ya Lang'ata, na Mungu akubariki, na Mungu abariki Lang'ata mzima. Asanteni sana.